Baada ya kampuni ya Apple kutangaza simu yake mpya ya iPhone 15, simu ambayo imekuja na mabadiliko makubwa sana na iko na uwezo mkubwa sana, lakini pia bei yake imechangamka. Sasa Infinix wakaona isiwe kesi, wao wakaamua kutuletea simu ambayo itakuwa na gharama nafuu sana ukilinganisha na iPhone 15, lakini uwezo wa simu hiyo ni zaidi hata ya hiyo iPhone 15. Tutazipitia specification za simu hii ya Infinix, lakini tutakompare na specification za iPhone 15. Kisha wewe utachagua uchukue iPhone ama uchukue hii Infinix, ambayo Infinix wenyewe wameweka wazi kabisa wameitengeneza simu hii kwa ajili ya wale watu ambao wana matumizi makubwa, yani sana kwa content creators, kwa sababu hata kamera yake ni noma kabisa, ina megapixel zaidi ya 100, wakati iPhone 15 yenyewe ina megapixel 50 fulani hivi. So Infinix wameamua kufanya mapinduzi. Anyway, naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na updates zote za tech, au sio? Basi tufungue ukurasa na tuanze kuzicompare simu hizi. Tuanze na specification, mwisho kabisa tutamaliza na bei, ambayo of course bei ya Infinix ni kama nusu hivi ya bei ya iPhone 15. So kwa upande wa battery, Infinix 030 inakuja na battery yenye 5000 mAh, lakini iPhone 15 yenyewe inakuja na 3274. So utagundua kwamba battery la Infinix liko na nguvu kubwa sana ukilinganisha na hili battery la iPhone. So Infinix inakana charge zaidi, au sio? Okay, kwa upande wa battery Infinix amemzidi iPhone, ipo wazi. Twende kwa upande wa kamera. Front camera iko na megapixel 50 kwa upande wa Infinix, lakini kwa upande wa iPhone 15 Pro yenyewe front camera iko na megapixel 12. So kwa upande wa kamera ya mbele pia Infinix wako juu. Kwa upande wa kamera ya nyuma Infinix inakuja na megapixel 108, lakini pia inakuja na kamera nyuma, maana yake kuna kamera tatu. Kamera kuu yani main camera ni megapixel 108, lakini iko pia na kamera ya megapixel 13 pamoja na megapixel 2, au sio? Na iko na better resolution. Lakini kwa upande wa Apple iPhone 15 Pro, kamera yake main ni megapixel 48, lakini pia iko na kamera ya megapixel 12 na megapixel nyingine pia 12. So hizi simu zote zina kamera tatu, lakini kwa upande wa main camera Infinix amemzidi Apple pia. So kwa upande wa kamera Infinix yuko juu kwa sababu Infinix ina megapixel 108, lakini iPhone yuko na megapixel 48 pekee, ni mara mbili yake hapo. Noma kabisa. Okay, kwa upande wa CPU Infinix inakuja na octa core, lakini iPhone 15 Pro inakuja na hexa core. So pia kwa upande wa CPU Infinix yupo juu zaidi ya Apple. So Infinix mpaka saa hizi anaongoza bwana, au sio? Ameshinda kwa ushindi wa vigezo 4, lakini Apple yuko nyuma kwa 0 kabisa. Kwa upande wa CPU clock speed Infinix yuko na 2.6 GHz, lakini Apple yuko na 3.78 GHz. So Apple yuko na faster clock speed. So Apple anaanza kufanya comeback sasa, wameshachomoa moja hiyo. Twende kwenye upande wa storage. Upande wa storage Infinix iko na GB 256, lakini Apple yuko na GB 128. So Infinix yupo juu kwa upande wa storage. Twende kwa upande wa RAM, ambapo Infinix yuko na GB 12, lakini Apple iko na GB 8. So kwa upande wa RAM pia Infinix ipo juu. Lakini kwa upande wa display resolution Infinix iko na pixel 1080 kwa 2400, lakini Apple yuko na 1179 kwa 2556. So Apple yupo juu kwa upande wa display resolution. Lakini kwa upande wa display size
Infinix iko na size ya inchi 6.78, lakini Apple yuko na inchi 6.1. So okay, mpaka hapo tumeshaona kabisa, iko wazi kwamba Infinix amemzidi iPhone 15 Pro kwa vigezo vingi sana, au sio bana? Yes, hapo iPhone 15 Pro amemzidi Infinix kwa vigezo viwili tu kati ya vyote hivi ambavyo tumevitazama. Noma kabisa. Hebu tumalize na hizi unique features kabla tujaenda kutazama bei sasa za simu hizi. Katika upande wa unique features tuanze na fingerprint sensor. iPhone 15 haina fingerprint sensor, lakini Infinix iko na fingerprint sensor. So pia kwa upande wa unique features Infinix bado ameanza vizuri, lakini kwa upande wa FM radio Infinix yuko na radio, iPhone 15 hana radio, au sio? Lakini kwa upande wa water resistant, yani waterproof, Infinix hana waterproof, lakini iPhone 15 Pro yuko na water resistant, yani simu yake haingii maji. So iPhone 15 iko na advantage hapo. Kwa upande wa wireless charging, iPhone 15 yes ina wireless charging, Infinix haina. So hapo tumetoka ngoma draw bwana, au sio? Sasa kwa upande wa vigezo tumemaliza upande wa specification na tumeona iPhone 15 Pro amezidiwa mbali kabisa na Infinix 030 5G. So ni chaguo lako sasa. Je, utaenda kuchukua iPhone 15 Pro ama utaenda kuchukua Infinix 030 5G? Sasa hebu tutazame bei, au sio? Bei ya Infinix 030 5G ni shilingi 1,160,000 za Kitanzania kwa sasa, au sio bwana? Sasa tutazame bei ya iPhone 15 Pro. Bei ya iPhone 15 Pro, kwanza tuanze na plain, so kwa sasa iPhone wametoa plain na Pro pekee. Plain ni $799, na hiyo ni kwa mujibu wa official website ya kampuni ya Apple. Wameitaja bei hiyo ni dola za Kimarekani 799. Ukizi convert utapata ni shilingi 2,116,916 za Kitanzania. So ukiwa na 2,000,000 yako na 100,000 unapata iPhone 15 bila shida yoyote. Lakini kwa upande wa iPhone 15 Pro, kwa mujibu wa official website ya Apple, ni dola 899 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania 2,252,469. So ukiwa na 2,252,469 unapata iPhone 15 Pro, au sio? Okay. Lakini Infinix nilikwambia ni 1,160,000. Chaguo ni lako sasa. Unanunua Infinix ama unanunua simu hii ya Apple? Infinix wanajinadi kwamba wamekuja kufanya mapinduzi kwa content creators, wale watu ambao wanategemea simu kwa ajili ya kurekodi, wanategemea simu kwa ajili ya kushoot videos na vitu kama hizo hapo. So wamekuja kuwaokoa watu hao ambao hawawezi kuafford bei za iPhone 15. So hii ni noma kabisa. Mimi naacha chaguo kwako bwana. Hakuna yeyote ambaye amenilipa ili kuifanya hii, lakini nimeifanya for the love, nimeifanya kwa ajili yako wewe, ili upate taarifa na uweze kujua je, unachagua kipi ni kipi, au sio? Subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili uwe karibu zaidi na updates zote kuhusiana na tech.